Jackline Mwende, une jeune femme de 27 ans, originaire d'un petit village de campagne appelé Masii, et située dans le comté de Machakos au Kenya, nous parle de sa terrible histoire, au cours de laquelle elle s'est retrouvée les mains coupées, non pas par des brigands, mais par son propre mari, faute de ne pas parvenir à avoir d'enfants, bien que le problème de fertilité provenait de lui. Kwa jina naitwa Jackline Mwende ngila tulipoana na mzee wangu 2011 tarehe 4 Disemba tulipokuwa tarehe 13 2013 ndio alileta maneno vibaya kuniongelesha vibaya alikaa huko Masia kuwa kuja kwa nyumba alipokuja kwa nyumba Mandi ndio nilisikia akifunga mlango akiniambia hey Jackie nifungulie niliachana na chakula nilikuwa nakula nikaamka nikaenda nikamfungulia kitambo nimfungulie ndio alinikata hii mkono ikaanguka hapo chini na akanifuruta nikaenda nikaanguka huko chini kitambo nianguka huko chini alikuwa ananikata kichwa na mikono na uso na akanidunga hapa na kisu na hiyo panga alikuwa nayo aliponitapa nilimuuliza eh kwa nini ngila unanitapa wewe utaniua peke yako akanyamaza akaniambia leo ndio siku yako ya kuongea hautaongea tena maishani bado aliponitendea hiyo kitendo hiyo alikimbia akatoroka nikapiga nuru nimba zangu wakakuja wakaniuliza Jackie nani alikufanyia hivi nikawaambia si ngila alinifanyia hivi brother wangu kitambo wakuja hawakuwa wananishika walichana na mimi hapo kwa damu nikaanza kulia nikamwambia ni kwa nini amnishike simkuja mnishike wakanakataa wakaniambia Jackie tunaweza kushika lakini hatuwezi kushika unaanza kuumendungwa mahali pengine patoke damu lakini sisi hatuwezi tukakushika yule brother wangu ndio alikuja akaniuliza Jackie kwa nini umeanguka hapo chini kwa nini nikamwambia hey, brother ningela alinifanyia hivi wakapingia ngali ya polisi wakakuja wakanichukua mattress wakaniwekea alafu wakaniweka kwa ngali wakanipeleka hospitali mimi nikipelekwa huko yeye alinifundisha kushona sikuwa najua kushona nikimaliza class 8 yeye nilipelekwa huko akanifunza kushona kitambo anifundisha kushona miaka miwili hivi yeye akanioa Venye tulinjoana, tulienda tukaona pastor, tukapanga mambo ya ndoa, venye tutaoana. Pastor akatuonyesha vile tutafanya. Kitambo atuonyesha vile tutafanya, alikuwa anatukalisha chini, anatuambia mambo mazuri, lakini yeye hakuwa anafuatilia hayo mambo. Tushaenda hospitali, daktari akamwambia ni yeye ako na shida. Au anarudi clinic na kuwa akirudi nikimkumbusha hakuwa anataka nimkumbushe alikuwa ananiambia nitaona kama nitaenda nikifika kwa kazi nitaona kama nitaenda nikiulizia akaniambia kuenda Le programme Merck plus qu'une mère fournira à Jackline un salaire mensuel de $250 et l'aidera à établir un commerce grâce auquel elle pourra dégager un salaire mensuel régulier de $250 minimum. Dans le même temps, Merck lui donnera accès à des mains prothétiques ainsi qu'à des séances de rééducation et de suivi psychologique pour l'aider à se relever en dépit du choc provoqué par la brutalité de l'agression. Kwa sababu sina mtoto, mimi nasemanga hiyo ni mambo ya Mungu. Mungu akipenda ndio anaweza nipea mtoto. Hakuna chenye naweza sema mama niliwa nasikia chuki hapana, sisikiangi. Kwa sababu najua muda wa Mungu ukifika nitapata. Mimi tena naweza ambizo ndoa nyingi zinaweza kuwa na shida kama mimi sienzi ambia mtu atoke kwa mumewe naweza waambia wakae chini wasirikiane venye wataishi sienzi waambia watoke hapana ninaweza waambia waende hospitali wafuate maelezo ya daktari wazazi wangu walikuwa wananiuliza walikuwa wananiuliza Jackie unatumianga dawa gani hizo zilikufanya usipate mtoto Hata siku moja niliambia huyo mamangu, wewe kwa nini uliniuliza hiyo swali na yeye na venye nikali? Mpaka nikalia, ikanibidi nimwambie chenye kilitendeka nisipate. Hiyo ilinibidi nimwambie
nilimwambia. Na alikuwa ananiambia za kitoka huko kuja ukae hapa kwenu. Yeah. Senye naweza sema mimi kwa sababu maneno imeharibika, mwenye alinifanyia hivi si ni mzee wangu. Ashikwe na awekwe mikononi, lakini sijasema atolewe hapana. Siwezi sema atolewe hapana. Hapana, akae huko maisha yote. Yeah. Chenye naweza sema ni lakini kwa roho yangu nimemsamea kabisa, lakini siwezi sema atolewe huko. Siwezi. Par le biais du programme Berna Project, Merck soutiendra Jackline Mwende tout au long du reste de sa vie pour lui redonner confiance et l'aider à devenir un membre actif et productif de la société. Nimeshukuru hiyo kampuni sana kwa sababu hizo pesa wakinitumia. Nitakuwa nikienda huko town naanza niende ninunue viatu, vitu za malimali na kuja naleta hapa nauza na ninajisaidia na hizo pesa. Cette terrible violence subie par Jackline est l'exemple parfait qui démontre en quoi le programme More Than a Mother, mis en place par Merck, est déterminant pour aider les femmes infertiles en Afrique.